Niwaulize. Mmecheki extraction kweli? Eh, hey, si mimi ndio nakuzo yangu. Last month ki extract your men. Sio hiyo ndugu yangu. Extraction movie. Ni ya bingwa fulani ambaye alipigana na army. I can't be dima walai mamangu. Move fast, Stella. Aje sasa. Alikuwa anajaribu kusaidia mtoto fulani ambaye alikuwa kidnapped. Can't you trust me? No. Good. No. Na kwa wale ambao wamesikia the word kidnap mara ya kwanza, tafadhali, najua ni new word. Kidnapping kwa mtoto mdogo, kwa mtu mzima mnyamwezi kama mimi, ni adult napping. Hika Nairo, kuna mastoro moba ziko, usingoje kuambiwa. Free the whole Storo on Netflix. Watch Netflix movies and series for free. Download the Netflix app on your Android phone, log in and start watching for free.